is there one here? Kuna mtu yeyote hapa? That married a wife. Ambaye ulioa mke. And you have never stood in an altar. Lakini haukusimama naye kwa madhabahu. To say this is my wife. Kusema huyu ndiye mke wangu. You have never paid their dowry. Haujawahi mlipia mahari. It is a come we stay. Ninyi mulikutana tu mkaanza kuishi. But lakini legally you are not a husband and a wife. Kihalali wewe sio mume na mke. You are a brother and a sister. Munaishi kama ndugu na dada. Who have been committing fornication giving birth to babies. Na kwa hivyo mmeishi kufanya uasherati mkizaa watoto. That is the simplest language I can explain. Hiyo ndio lugha rahisi kabisa ya kuelezea. Because kwa sababu the government of Kenya is not aware. Serikali ya Kenya haina habari. Whether you are a husband and a wife. Kama wewe ni mume na mke. When they look at the registrars. Wakiangalia majina kwa orodha. Marriages in Kenya. Zile ndoa zimesajiliwa Kenya. You are not there. Jina lako haliko. You are not in the church register. Hauko kwa register ya kanisa. You are not in the customary register in your village. Hauko hata kwa register ya kwenu kijijini. What you are doing? Kile umefanya. You are living with somebody's daughter. Unaishi na msichana wa wenyewe. Committing fornication and giving birth to babies. Ukifanya uasherati na kuzaa watoto. Who are now in the university. Ambao wamefika chuo kikuu. And those babies that have been born. Na hao watoto ambao wamezaliwa. They have also born other children. Wao pia wamezaa watoto. Am I talking to somebody? Amen. When I began teaching this, wakati nilianza haya mafunzo, Mzee Kigera came and told me. Mzee Kigera akaja akaniambia. And he said, Pastor, akaniambia mchungaji, what you are teaching is correct. Yale unafunza yako sawa. I've been living with this woman. Nimekuwa nikiishi na huyu mama. Illegally. Kwa njia isiyo halali. So I'll take her to the registrar. We register the marriage. Kwa hivyo nitampeleka kwa registrar ili ndoa yetu isajiliwe. So that ili we secure the destiny of our children. Hatima ya watoto wetu iwe salama. And that is what they did. Na wakafanya hivyo. Amen. So if their marriage is registered now in the registrar of persons. Sasa kama ndoa yako imesajiliwa kwa serikali. As a husband and a wife. Ya kwamba ninyi ni mume na mke. I am now standing with the authority of this altar. Mimi sasa nasimama kwa mamlaka ya hapa. To announce them today. Kuwatangaza leo. You are a husband and a wife. Kama mume na mke. Both in the government of Kenya. Kwa serikali ya Kenya. And the government of the church. Na serikali ya kanisa. The government of heaven. Serikali ya mbinguni. What God has put together. Na kila Mungu ameunganisha. There is no man. Hakuna mtu. There is no witch. Hakuna mtawi. No traditionalist. Hakuna mila. Can separate them in the name of Jesus. Ambaye itawatenganisha. Amen. Hallelujah. So they have been living as a boy and a girl. Wamekuwa wakiishi kama msichana na mvulana. Who gave birth to sons. Ambao wamezaa wana. Na wana wakaoa. Aha. So umeona ile disaster wamefanya duniani. Are you seeing the disaster? But lakini now sasa they are here legally. Wamekuja hapa kihalali. To say we have registered the marriage. Kusema tumesajili ndoa yetu. With the government of Kenya. Kwa serikali ya Kenya. It is also now officially. Na sasa kirasmi. Recognized in this altar. Inatambulika kwa haya madhabahu. In the name of the Father. Kwa jina la Baba. And of the Son. Na Mwana. And the Holy Spirit. Na Roho Mtakatifu. Somebody shout, I hear you. I hear you. And officially, na kirasmi, representing the government of heaven, nikiwakilisha serikali ya mbinguni, the government of deliverance church, na serikali ya kanisa la deliverance, I am now officially announcing, sasa na watangaza kirasmi, Mr. and Mrs. Kigera, kama bwana nabii Kigera, in the name of the Father, kwa jina la Baba, and of the Son, na Mwana, and the Holy Spirit, na Roho Mtakatifu, so shall it be. Hallelujah. Amen. Had rings you wanted to give one another, or they are already in the hands. Hey, it is done. Fear not. Just put your hands here. Amen. In Jesus' name. Amen. Father, I decree. Bye.
Baba natangaza. This is acting according to your word. Hii ni kutendeza neno lako. Their marriage is now dedicated. Ndoa yao sasa imewekwa wakfu. Officially in this altar. Kirasmi kwa haya madhabahu. And as a priest and a prophet. Na kama kuhani na nabii. Their marriage will be profitable. Ndoa yao itawafaa. It will be profitable. Itakuwa na faida. What they have not been able to accomplish. Kile hawangeweza kufanya. All their years. Miaka yao yote. It will happen in the shortest time. Kitatendeka kwa haraka. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. And so shall it be. Na ndivyo itakavyokuwa. Amen. Sasa hadharani umweke hii pete. Yeye atakuvalisha hii. Haya. Amen. Nani alichokoza mwingine? Ni wewe. Haya, mvalishe hiyo na umwambie maneno yale ungependa hao watoto wasikie. We have that mic there. Kuna mambo ungependa kumwambia huyo Jeremy yake yote jikarite nawe. Haya. Bwana asifiwe. Amen. My name is Albert Kigera. Today I'm putting this ring to my wife Elizabeth. Elizabeth, nakuweka hii ring. You are my legally wedded wife. Amen. Amen and amen. You can do likewise. Na ikogwe shugo kwenda kumwira miakeo yothe ukoretwo kinyarira. That's better. Asante mwerereu de wa kuma tunahia. Bwana asifiwe. Amen. Albert Kigera, ninakuweka hii pete kama ishara ya upendo wangu kwako. Nitaendelea kukupenda vile nilikuwa nimekupenda nikutumikia kama mke wako katika jina Yesu Kristo. Amen. Amen. Hallelujah. The shadow of the Lord. Amen. Asante. Let's appreciate them with a good hand. Hallelujah. Give them a good hand of appreciation. Hallelujah. In Jesus' mighty name. Amen. Aha. Amen. They had also a sacrifice, I think. This must be the greatest day of their lives. Lazima hii ni siku kuu maishani mwao. So siku ile watawaita mkakule keki. Ile ya Mungu kula 30 years ago. Mukule like thunder. Kwa sababu watawaita mkule hiyo keki. Amen. Aha. I receive your sacrifice. Amen. And I announce your children will also enjoy this grace. Amen. In the name of Jesus. Amen. Nothing missing, nothing broken. Amen. Amen. Hallelujah. So the men who are here. Wanaume mulio hapa. Mnaishi na wasichana wa wenyewe. Na mjawahi kulegalize hiyo ndoa. Can you go tomorrow kwa registrar? Iwekwe pale kwa notice board 21 days. After 21 days we dedicate your marriage here. Amen. Tumeelewana? Don't live like a brother and a sister. Musiishi tena kama ndugu na dada. Because when you live that way there is no submission. Maana mukiishi hivyo hakuna kunyenyekeana. You will grow like age mates. Mutakuwa ni kama mnatoshana. Bwana akitumana dera shukari ona wewe gerere. Waki inakuwa sasa you are like age mates. Ni kama sasa mmetoshana. Because there is no respect from the altar. Maana hakuna heshima inayotokana na madhabahu. Nobody fears the word of God. Hakuna mtu anaogopa neno la Mungu. All the men that are here. Wanaume wote mlio hapa. Can you follow suit? Mufanye vivyo hivyo. Sijui mlionania wapi? Sijui kama mlionania kwa Twitter. Tweet mkatwitana. Ama ni Facebook, ama mulipatana nightclub, I don't know. But all those years, legalize your marriage. Fanyeni ndoa yenu iwe halali. And dedicate it on a altar. Na iwekwe wakfu kwa madhabahu. Lest you sow a seed when it will explode. Usije ukapande mbegu ambayo itakuja kulipuka. It will explode in your grandson. Na ilipukie wajukuu wako. Italipukia kwa grandson. Uh-huh. And you may not know what happened. Na uende usijue nini litendeka.